lakini sasa hapa hivi kai ya QST. Ah, kusikia hapo iko tick. Kio ni tick yoni ya QST, nikiangalia angalia Jeffrey naona pia kidogo kidogo ni kama iko sawa. Hizi electronics zinachoma. Wow, hizi nayo 14 inch. Wamdema hizi wana 14 inch. Na kingo ni mwambia nimechukua ki 42. Itabaki nimeenda ni mwomba mbudu. Siezi kaka hivi. I'm going to go to the house. Hey Jeff, nikabia hizo mamblinga ama? Haa, wazi wazi, hata nazikamia saa hii saa hii. Sawa. Yee, saa hii pali imebaki tu ni flash, chatuone kama hii itacheza flash. Yee, chapanga nidungi mtu unajua neza kuwa na flash. Haya, Jim, wanza kuwa na flash kweli na hata mbulu wana. Uzi dhani. Jogu atarendi wana. Ndiyo hizi kwa na flash. Steve-o hizi kwa sa flash. Kwa chani mdungia nisikie. Steve-o. Ni aje Buddha. Nilikuwa semazi unza kwa na flash hapo niokole. Wa. Blanda. Auna. Noma basi. Hata nivenye ndadu. Sasa huwa ana flash itakuwa ni ngodi. Huwa sana ni mwini ana flash. Mba dela kujisumbua tu hivi. Sinele kwa kangethe na ndio la mifungua movie juzi. Janile chukwe movie hapo. Kangethe. Kangeze. Yaani unalala hapa kazi mchana na hizi makoti zako zinakaanga blanketi. Mwadu tafadhali. Usikuje kunitusi kwa biashara yangu tafadhali. Kwanza nini nimekuleta hapa? Kukujia movie. Unajua biashara kusema ukweli imekuwa chini. Hata nikamuvika moja kayangu biado nimeuza. Si hata unipromote nunua hata tu movie tu hili. Uko na the promised land. Ukweli hiyo ni kama ilichukuliwa juzi. Hiyo sina. Na je the in between us. Hiyo ni kama sina pia. Na wewe kwani uko na movie gani kwa hiki banda yako? Kuna Snake to the Eagle Shadow. Kuna Man of Steel. Ngoja. Na hiyo mwisho yenye umesema inaitwa aje? The in between us. Aha. Hiyo hata ukiangalia ni kama iko. Yeah.
Hello? Umefika wapi? Ah, saa, acha nikamie. Sai sai tu. Yeah. Baby, yani hadi umekamukika mzungu. Imagine hata niko na shangaa. Wewe ni nani? You look good too. Oh, kwanza na hizo machei. Ah, acha hizo, baby. Usifanye nikaeni kama mimi ni bulldog. Mimi si unajua ngapi mimi ni mtu msafi always. 24/7 na ngapi nimewaka. Kibebu unapenda kunichocha ngon. Ah, usinipe ngon. Bana tu nipe pumpkin. Pumpkin nimekubali. Ngon ni jina mbaya. Sawa, babe. Welcome, princess. Thanks, babe. Yeah. Hey, by the way, karibu soda. Thank you. Hmm, this story of corona imekuwa ni noma sana. Acha upige yo soda, ngoja ngakikuku kiive hapo. Okay, lakini babe, the way, so I think uliniambia umebuy 42 inches Samsung. Eh, hapo ni kama mdogo ulisikia wrong. Jugos, I think nilikwambia ni 24. Maybe ulisikia 42 on the mirror. Unajua hizi vitu za reflection na uwezi jua. Acha tu watch basi. Babe, you say thoughts. This is my TV. Oh my God, kuna ni DVD, bitu ancient TV. What? Hindi ba talo mo kami sa iyo? Ano ba niya imetry? Nini nyumba? Like, hakuna kundelo mendelea. Like, what's all this? My God, angalia ta socks ziko tu kwa viti. Nini sasa? Angalia yo, angalia zo viti, angalia zo tile. Oh my gosh, angalia yo DVD vile we beat. Guys, sasa hizi ni nini? Kaya ki baby on the way. Ah, no. Oh my God, sasa hii ni mambo gani? Sasa hizi ni. Mi sioni akika naweza endelea kudate mtu kama wewe. This Bona, is too much. Na you are my one and only. My lover, babe, no. My sugar pum pum. No. Ah. No, babe. Serious. No. It's too much, like kuna katu sijui. Na venye relationship yetu waki likuwe naenda tu vipoa. It's been 2 weeks, imagine 2 weeks. Kwa relationship saa hii. Hata we imagine venye una lose kupata mtu in 2 weeks time. So una venye ni noma? Pana babe, it's too much. Mi kwangu imezidi, siwezi, siwezani. Ah, usiku. Siwezani, Alafu, hizi ni gani umeka? Si, I thought nilikuwa nimekuambia nataka ile movie ya In Between Us. Hey. Umeniwekea animation, what's this tena? Hapana, huo mjama wa movies, ndo I think alifanya makosa. Kanyedhe, kanyedhe, nani nilikuwa najua tu mkienda kwa huo mjama tutakosana, babe. Si nilikuwa najua. Animation, really? Nilikuambia sipendi animation. Hata mwenye sipendi animation, but babe ni huo mtu, unaona? Si shida yangu. Sawa, watch out to watch best. Oh, mtu pia mia nikosea. Imagine. Kangeli. Ibe bado umenidisappoint. Mimi nilikuwa nataka ile movie yangu. Hizi animation ni gani? Unaweza tu nisipende animation. Akitaki niekea yake hapo ameniekea the in between. Na sasa ningefanyaje yake? Singejua. And on top of that, iko na scratches. Like what? Mtu nilikuwa nataka nisanga movie face. Sasa ina bugani tena. Babe, papa, na mimi sitani kani mwenye na kukitu.
yani bills scratch scratch mbili ndo zaweza fanya tu urudi na relationship yetu ya wiki mbili. Usikue hivyo aki. Babe, usikue. Sasa ndela na vitu kaizi. Yani scratch mbili tu. Only two scratches inaweza fanya tu urudi na relationship yetu ya 2 weeks. Animation like really angalia nyumba. Hizi ni gani babe? Ah, mimi siwezi. Tatumia.